Okay, right now Suleish Technology. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuinua circuit ambayo imekufa. Kuna diode, kuna transistor kamoja hapa kamekata. Kwa hiyo kakikata kakiungua, hapo unakuwa ukichomeka power hii. Huku voti 5 hazifiki kwenye standby, hazifiki. Umeona, wala haiwaki. Kwa hiyo hapo ambacho inatakiwa kwanza inabidi utoe hii nanilia. Utoe hii regulator mbovu hiyo uitoe. Ili ukatoe kabisa. Hapo unaweza kutoa kwa blower au kwa gani. Utaangalia mwenyewe njia yako nyepesi ni ipi ya kukatoa kakadude. Na remove kabisa, yani panakuwa pana any particles. Then ukisha katoa, unakuja unakopo nacho hichi kipandikizi. Umeona? Hichi kipandikizi chenyewe kina input ya volt 12 zeni na ground. Alafu huku pana volt 335 ground on adjust volt 12 on off adjust ground. So utapata waya zako mbili. Hizo waya utakuja kuingia kwenye voti 12 ground na voti 12 hapa kwenye 12 na ground. Alafu utakuja kwenye voti 5 hapo utaunga waya tena. Umeona? Kwa hiyo sasa hizi 12 za kwanza ambazo ina hiyo 12 ina ground na positive. Okay. Tunakuja huku kwenye voti 12, tunakuja huku tunaziweka kwenye positive. Zeni tunakuja kwenye voti kwenye ground, tunakuja tunaweka ground kama kawaida. Hii hapa ambapo hapa tunakuwa tumemaliza. Zeni tunakuja kwenye sehemu ya kuweka hizo voti 5 ili ziende kuwasha hiyo standby. Nakuja huku kwenye chopper hii hapa. Kwenye chopper hapo, zeni tunakuja tunaunga nini? Kwenye mguu wa pili wa chopper tunakuja tunaunga nini hiyo? Ile voti 5. Zeni tukichukua zetu hii voti 12 tukipachika hapa. Pause for
Pause. Okay, for while kidogo ilikuwa imekata adapter, kwa hiyo tukao tumechukua adapter nyingine, then tutachomeka hapo. Utaona standby imewaka, so standby imewaka na mara ya kwanza ilikuwa haiwaki. Tutaenda kwenye power, then tutabonyeza power, tutaona imeswitch. So hapo nakao tumemaliza kupandikiza hiyo voti 5 kwenye power supply, voti 5 iliyokufa kwenye power supply. So lazima unawasha, usisahau kusubscribe, comment na kulike. The more you watch, the more you gain. Asante.